Sana Mr. Speaker hapa kunipea nafasi. Mimi nitaanza hivi. Na hii nitawaambia mpaka siku ya mwisho. The only position Mr. Raila Amolo Odinga aliholdi na nikubwa katika inji ya Kenya ni kuwa Prime Minister peke yake. Number 2 ni kuwa mpinzani, yani mtu wa maandamano peke yake. Kama countries 53 in Africa, Kenya anakuanga number 2. Atawezana na country 53. Atawezana my friend. Siku za nyani kufa, miti zote utereza. Muzame tereza mpaka mwisho. Na hiyo nayo, take it to the bank. Hakuna siku muze atakuwa president. Kisoni, mpuzi zote nyani hori. Kupa katika India. Hakuna ingine. Kata minapenda kuambia ukweli, lakini wengi wanabaruka tu midomo. My friend, hiyo ni kambi za mwina tatu. Kenya peke yake imemshinda na kwa namba 2. Kambi za mwina tatu hata wezana, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hawa jamaa wamemchezea. Na hivyo ndio walimwambia wanamweka kwa wili karo, wanampeleka Bondo. Mimi anaenda kuanguka tena. Sijui sasa mimi ni mranga namba ngapi katika hiyo kiti cha ujaman wa AU. Kama Karuza mzee atakuwa na atashinda tu na mmoja peke yake. Kenya peke yake. Aje ni mara. Moshi ongea.